kesembe demya koka gonga mlango akaomba ni mkembe kidogo kidogo nikampea panado ya nitembe mtoto wa mama utalia wembe wakati unanyonga fungua kurasa za Biblia kaza kunuta kata kasana na mata lululu zalikana mikindo baba takala kala na tondo huyu kijana ameshika spaghetti kwa sababu amelegea legea inaitwa nyoka nilimpatia maji yangu ya vyombo anyonge nikapata mena wanawe uso nikasanga nikapiga nduru nikasema mtoto wa mama nyonga nyonga mtoto wa mama nyonga nyonga mtoto I'm not going to be able to do it. Nikapigwa rungu na watchman kwa kichwa yangu mama. Sasa umekuwa mkwa die mzangu, unanitumia tu mangaji. Nikikushika nitakukumba, na sitatumia hata nyongi. Nitakukumba. Nitakukumba. Mtoto nitakukumba. Nitakukumba. Mama nitakukumba. Ayayaya nitakukumba. Papa mubimba ye. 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 La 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 ye. La la la. King kalala. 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 Energy Radio.